Ibwana, leo tumekuja na habari mpya ambayo imetufikia hapa. Wanasema ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Moja kwa moja, mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji wa Smash, bonyeza tu alama ya subscribe hapo chini kwenye video ili uweze kupata habari na video zetu nyingi ambazo tuna upload katika media yetu hii hapa. Hili limetokea mkoa wa Songwe. Ni jambo ambalo limeushangaza ulimwengu na watu wengi wapigwa na butwa. Hili limetokea mkoani Songwe ambapo wananchi wanadai kuwa kuna paka ambaye amekuwa akiandika barua na kuziacha mlangoni kwa mama mwenye nyumba. Barua hizo zinadai kuwa paka huyo anahitaji shilingi 150,000 kama fidia ya kipigo alichopewa siku chache hapo nyuma. Limebaki likiwashangaza wengi katika mkoa huo. Watu wengi wamebaki wakishangaa kukuta barua katika mlango wa mama mwenye nyumba baada ya paka huyo kupewa kipigo. Ameandika barua kwamba anahitaji fidia shilingi 150,000 kwa sababu alipigwa. Wanangu, wanakuambia usipende sana kupiga piga mapaka. Kwa sababu ujui paka huyo katoka wapi, unakuja tu unapiga, tunapiga. Sometimes nitakiwa uache tu paka aende, hata kama kaiba mboga, kama ni paka wa jirani wewe muache. Utakuja kujutia. Mpenzi mtazamaji, tu subscribe hapo chini ili uweze kuendelea kupata video zetu kila wakati. Asante.